Naam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu mko salama salimini, na tunawakaribisheni kusikiliza habari za matukio ya kila siku kwa yale yanayojiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tarehe 3 Machi mwaka 2026, tutakwenda kuanzia mara moja huko jimboni Kivu Kusini, ambako jeshi la taifa FARDC limetangaza kurejesha udhibiti wa maeneo kadhaa ya kimikakati katika wilaya ya Fizi hiyo jana tarehe 2 Machi mwaka 2026, kufuatia mapigano dhidi ya muungano wa wahasi wa M23 AFC na Twirwaneho Red Tabara. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi na vya ndani, vinadai ya kwamba vikosi vya serikali vimerejesha mji wa Mikenge pamoja na vijiji vya Aenge ama Kangenge, Eshiita ama Kisirita, Bilalo mbili na Bidegu ya kwanza vilivyoko katika nyanda za juu za Fizi na Mwenga karibuni na Minembwe. Jeshi la Kongo linasema lilianzisha mashambulizi ya kujibu baada ya kile walichokiita ukiukaji mpya wa makubaliano ya kusitisha mapigano uliotekelezwa na wahasi wa M23 AFC na washirika wao katika eneo la Nyawaranga. FARDC zinasema zilijibu mashambulizi hayo kabla ya kurejesha hatua kwa hatua udhibiti wa maeneo ya kimkakati yaliyokuwa yakishikiliwa na makundi ya wahasi. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, takriban wahasi 20 waliripotiwa kuuawa katika mapigano hayo. Wapiganaji 6 waliotajwa kuwa makomando wa M23 AFC walikamatwa, na huku silaha na vifaa kadhaa vya kijeshi vikakamatwa katika eneo la mapambano. Maafisa wa kijeshi pia wametangaza kuchukuliwa kwa kilima cha kimkakati cha Ruvunamavi kilichopo kati ya Bidegu na Ilundu. Kilima hicho kinachukuliwa kuwa muhimu kwa udhibiti wa kiusalama katika eneo hilo. Katika ujumbe uliowasilishwa kama taarifa kwa taifa, FARDC limesisitiza kuwa mamlaka ya taifa hayatangazwi tu bali yanatekelezwa, likithibitisha azma yao ya kurejesha mamlaka ya dola katika maeneo yaliyoathiriwa na makundi ya wahasi. Jeshi limewataka wakazi wa Kivu Kusini kudumisha utulivu, kuwa waangalifu na kushirikiana na mamlaka halali, ili kisisitiza kuwa ulinzi wa raia ni kipaumbele katika operesheni zinazoendelea. Maendeleo haya yanajiri katika mazingira ya mvutano unaoendelea mashariki mwa Kongo, ambako mapigano kati ya FARDC na makundi ya wahasi wa ndani na wa kigeni yanaendelea licha ya juhudi za kusitisha mapigano. Hali katika nyanda za juu za Fizi na Mwenga inaendelea kuwa ya wasiwasi, huku taarifa za kuhama kwa raia na hali ya kutokuwa na uhakika wa kiusalama zikiripotiwa katika maeneo kadhaa. Na huko mkoani Kivu Kaskazini, shirika za kiraia katika wilaya ya Walikale zimekanusha rasmi hiyo jana tarehe 2 Machi taarifa zilizokuwa zikidai kwamba kijiji cha Buhimba kimetekwa na wahasi wa M23 AFC RDF. Kwa mujibu wa wakilishi wao, hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi unaoweza kuthibitisha kwamba eneo hilo limeangukia mikononi mwa muungano wa waasi hao. Wamewataka wananchi na vyombo vya habari kuwa waangalifu dhidi ya kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa, hasa katika mazingira ya usalama yaliyo tete. Hata hivyo, licha ya kukanusha huko, vyanzo vya ndani vinavyolingana vinaripoti kuongezeka kwa harakati za shinikizo kutoka kwa wahasi katika maeneo kadhaa ya wilaya za Walikale na Masisi katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Baadhi ya wakazi wanazungumzia hali ya wasiwasi inayotawaliwa na mapigano ya hapa na pale, kuhama kwa wananchi na kuongezeka kwa hofu. Kusonga mbele au kujipanga upya kwa makundi ya wahasi katika maeneo hayo kunazidisha hofu ya kuzorota zaidi ya hali ya usalama. Katika mazingira haya, viongozi wa asasi za kiraia ama shirika za kiraia wanasisitiza umuhimu wa mawasiliano yenye uwajibikaji na taarifa zilizothibitishwa ili kuepuka kusambaa kwa uvumi unaoweza kuongeza taharuki miongoni mwa jamii za wenyeji. Hali bado inabadilika na inahitaji uthibitisho huru, wakati mvutano ukiendelea katika maeneo kadhaa ya kimkakati ya Kivu Kaskazini.
Tukisalia huko huko mkoani Kivu Kaskazini, waasi wa M23 wa AFC RDF wametangaza kuhusika na operesheni iliyofanyika tarehe 1 Machi dhidi ya uwanja wa ndege wa Bangoka ulioko Kisangani katika mkoa wa Chopo kaskazini mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa serikali ya mkoa wa Chopo, droni 4 zilizoelezwa kuwa za kujitoa mwanga yani kamikaze zilinaswa na kuharibiwa na FARDC zilipokuwa zikilenga miundombinu ya uwanja wa ndege. Mamlaka zilisema droni hizo zilitunguliwa kwa nyakati tofauti, saa 9 za alasiri ama 15 na ya pili ni saa 11:30 ama 17h30, saa 1:30 usiku ama 19h30 na saa 1:45 ama 19h45 minutes. Droni ya mwisho iliripotiwa kuharibiwa wakati ndege ya kirahia ya Compagnie Africaine d'Aviation CAA ikiwa tayari imeanza kushuka kwa ajili ya kutua majira ya saa 1:45 usiku ama 19h45. Serikali ya mkoa imeeleza tukio hilo kama jaribio la shambulio ambalo lingeweza kuhatarisha miundombinu ya kirahia pamoja na usalama wa abiria. Ila kwa upande wao, waasi wa M23 wa AFC RDF wametoa maelezo tofauti kuhusu tukio hilo. Katika taarifa yao wamedai kuwa vikosi vyao vilikuwa karibu na mji wa Kisangani, vilifanya operesheni maalum ya kulenga na kuharibu droni ambazo kwa mujibu wao zilikuwa zinajiandaa kurushwa kwa lengo la kushambulia nafasi zao na kuwaua raia. Muungano huo unasema hatua hiyo ilikuwa sehemu ya kile wanachokihita wajibu wa kizalendo wa kulinda raia wasio na hatia, huku ukikana nia yoyote ya kushambulia miundombinu ya kirahia. Tukio hili linaonyesha kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia ya droni katika mzozo unaoendelea mashariki na kaskazini mashariki mwa DRC. Pia linaangazia vita ya taarifa kati ya pande zinazohusika, kila upande ukiwasilisha toleo lake la matukio. Hali inaendelea kuwa tete hasa katika maeneo ya miji mikubwa yenye umuhimu wa kimkakati, wakati mvutano ukiendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Inasemekana ya kwamba katika maeneo kadhaa yaliyo chini ya udhibiti wa waasi wa M23 RDF AFC, nyumba za ibada za kanisa la Kipentekoste Lumiere du Monde Cité des Refuges zimefungwa kwa takriban wiki moja, kwa mujibu wa ushuhuda unaofanana kutoka kwa waumini. Jamii hii ya kidini inayoongozwa na mtumishi Mulindwa Gilles inasema haijapokea maelezo rasmi na ya kina kuhusu sababu za hatua hiyo. Hata hivyo, baadhi ya waumini wanaona huenda uamuzi huo unahusiana na mafundisho ya kanisa hilo, hasa yale yanayotokana na kifungu cha Biblia cha Warumi 13 kinachowataka waumini kuwaombea viongozi waliowekwa kisheria. Kwa mujibu wa baadhi ya washiriki wa kanisa hilo, msimamo huo wa kiteolojia unaweza kutafsiriwa katika mazingira ya sasa kama kuunga mkono kwa njia isiyo ya moja kwa moja taasisi zinazotambuliwa na serikali ya Kongo. Tafsiri hiyo, kwa maoni yao, huenda ilisababisha mvutano na utawala wa waasi katika baadhi ya maeneo yanayodhibiti. Katika mitandao ya kijamii, mahubiri ya mtumishi Mulindwa Gilles ambayo mara nyingi yana mwelekeo wa kizalendo pia yamezua mijadala na mabishano. Wachambuzi wengine wanajiuliza kuhusu athari za ujumbe huo katika mazingira ya kisiasa na kiusalama yaliyo nyeti. Kanisa la Lumiere du Monde Cité des Refuges linadai kuwa na karibu ya waumini wapatao 500,000 ama 500,000 fidèles katika maeneo husika, jambo linaloifanya hatua ya kufungwa kwa nyumba za ibada kuwa na uzito mkubwa kijamii. Maswali kuhusu uhuru wa kuabudu zaidi ya mjadala wa mafundisho ya kidini. Hali hii imeibua maswali kuhusu uhuru wa kuabudu na usimamizi wa maisha ya kiroho ya wananchi wanaoishi katika maeneo yaliyo chini ya utawala wa waasi. Kufungwa kwa nyumba za ibada kuna wanyima kwa muda maelfu ya waumini fursa ya kukusanyika kwa ajili ya ibada katika mazingira ambayo tayari yameathiriwa na hali ya kutokuwa na utulivu. Hadi sasa, waasi hao wa M23 AFC RDF bado hawajatoa maelezo rasmi kuhusu sababu
halisi za uamuzi huo. Hali bado inaweza kubadilika katika mazingira ambamo masuala ya kidini, kisiasa na kiusalama yanaonekana kuhusiana kwa karibu mashariki mwa Kongo. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa hii awamu ya kwanza ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale yanayojiri katika mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kuzidi kuhabarika zaidi, baki sambamba nasi hapa kwenye channel yetu ili uzidi kufaidi zaidi. Tukutane kwa majaliwa.